Kibarani slums in Mombasa County. By the roadside, men disposing garbage is the common scenery that most passers-by and motorists are accustomed to. However, amid the heaps of waste is a community struggling to make ends meet. But the men living here have soured relations with the neighboring communities, who accuse them of crime, particularly against women. Visibly distressed, we catch up with Janet Wanjala, a mother of seven who has witnessed firsthand the brutality meted on the locals in the area. Her eldest daughter Irene Aisha's tribulation began earlier this month. Irene alikuwa matangani. Sasa siku akasindikizwa na mwenzake. Ile saa 11 asubuhi, saa 10 nusu hapo. Sasa baada ya kumwacha pale, kumbe jamaa walikuwa wamemtarget. Nilisikia tu ni mtu ametokea huko nyuma amenishika mdomo, amenizuia. Nikapoteza fahamu, nifanyia. Alafu wakanikata panga, walipomaliza kunikata hiyo panga hapa, wakanichukua. Nifunga kwenye reli. Kwa sina tena dawezi bogi imenifikia. Kitambo bogi funge breki nayo. Kwa ni too late kwa isha nikanyage na hiyo kichwa ya bogi yote. Namshukuru Mungu. Kwa sababu amemweka hata kama magua alipoteza. Kulikuwa na ugomvi kati ya huyu jamaa mmoja. Yani walikuwa wapenzi. Wakati wanakutana Irene alikuwa na mimba. Sasa akamdanganya yule kuwa hii mimba ni yako. Sasa alipozaa baadaye akaja akamwambia ukweli. Sasa yule bwana akakasirika. Ikawa ikafika mahali hata wakapigana, akamtishia. Akamwambia usipolipa mtoto wangu nitakuua. The family of Irene is now appealing to well-wishers to help them foot the medical expense at Aga Khan Hospital, as well as the police to hasten and intensify their investigations to arrest the two suspects. Irene's incident is just but a reflection of over 10 incidents alleged to have been reported at the Makupa and Changamwe police stations. Led by Sauti ya Wanawake chairperson Violet Mudhiga, women from the locality are appealing to the government to deploy security organs in the area, calling on the police to intensify their crackdown on the perpetrators. Kama unajua, hii tendo la ubakaji ama kudhulumu wanawake, na unajua mtu ambaye anafanya hilo jambo. Ni jukumu lako kama mkazi wa Kibarani, kuhakikisha habari hiyo inafikia polisi. Juney Karisa reporting from Mombasa County.